وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الظلم ظلمات يوم القيامة. ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kuhusiana katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha makatazo ya Allah tabaraka wa ta'ala, nitapenda tufahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametangaza katika kitabu chake kitukufu matangazo ambayo yatawaliwaza wanyonge waliodhulumiwa haki zao, wakapokonywa mali zao, ukadhuriwa uhai wao, wakakatishwa matumaini ya maisha yao, waliodhulumiwa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Ibrahim: wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Wala usidhanie, usifikirie ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameghafilika, hayaoni, hayajui matendo wanayo yatenda madhalimu. Usidhanie hivyo wewe. Innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Kwa hakika si vinginevyo, Allah anawachelewesha, Allah anawapururia mpaka ije ifike ile siku macho yatakapokodoka, pale kiumbe atakapoonyeshwa matendo yake aliyoyatenda na hukumu aliyomhukumia Allah subhanahu wa ta'ala, macho lazima yakodoke. Hawezi kuamini kwamba atakutana na kilipo kama hicho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo katika Ijumaa hii tunataka tuzungumzie hatari ya dhulma na mwisho mbaya watakao kutana nao wenye kudhulumu. Itoshe ndugu zangu wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ameharamisha dhulma juu ya nafsi yake, itoshe kuwa dhulma ni kitu kibaya ambacho kinastahiki kulaaniwa katika ulimwengu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika hadithi anayosimulia al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qala Allah azza wa jall. Mtume anasema, Allah mtukufu amesema: ya ibadi, enyi waja wangu. Nisikilizeni vizuri, inuani masikio yenu sawa sawa mnielewe. Inni haramtu dhulma ala nafsi. Mimi Mola wenu nimeharamisha dhulma juu ya nafsi yangu. Mimi naona taabu kudhulumu. Fala tadhalamu. Basi na nyinyi msidhulumiane. Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha dhulma juu ya nafsi yake. Kila mmoja atamhukumu kwa uadilifu na yale malipo yanastahiki kutokana na matendo yake. Hatosema Allah subhanahu wa ta'ala, huyu alikuwa fulani duniani. Mbele ya Allah hamna hiyo. Huyu alikuwa fulani duniani. Mbele ya Allah hamna hiyo. Hukumu iliyopo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inni haramtu dhulma ala nafsi. Mimi nimeharamisha dhulma juu ya nafsi yangu mwenyewe. Waja'altuhu bainakum muharrama. Na nimeifanya hiyo dhulma baina yenu nyinyi viumbe iwe ni haramu. Baina yenu nyinyi kudhulumiana nyinyi kwa nyinyi ni haramu. Fala tadhalamu, basi msidhulumiane. Nini dhulma ndugu zangu wa Kiislamu? Maana tunaweza tukaizungumza dhulma, kuna watu wakajitoa wakafikiria wao haramu. Maana imezoeleka ikizungumzwa dhulma, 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 watu haraka haraka ufikiria vikosi vya majeshi, vikosi vya janjawiri, vikosi vya KMKM, kwamba wao ndio wenye kudhulumu watu, wao ndio wenye kupiga watu, wao wanachukua mali za watu darajani, wao zikifika siku za uchaguzi wanabia watu risasi, wao hivi, wao hivi. Haraka haraka watu ufikiria huko. Yawezekana ikawa wao wanafanya dhulma, lakini watu ambao hawamo katika vikosi vya serikali wakawa wana dhulma kubwa zaidi katika mifumo ya maisha yao, ndani ya familia zao na nje ya familia zao. Wanasema wanaovioni, nini maana ya dhulma? Nini makusudio ya dhulma? Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala anasema: adh-dhulmu
wadhu shay'i fi ghairi mawdhi'ihi shar'i. Dhulma ni kukiweka kitu katika pahala pasipokuwa pahala pake pa kisheria. Dhulma ni kukiweka kitu pahala ambapo sheria haikusema kitu hicho kiwekwe hapo. Wako watu wenye kudhulumu wake zao ndani ya nyumba zao. Wako maami wanaowadhulumu watoto wa kaka zao katika mirathi baada ya kufa ndugu zao. Wapo watawala wenye kudhulumu raia wao. Wapo watu wenye kudhulumu wenzao kwa mujibu wa maguvu yao. Na wapo watu wenye kufanya dhulma kubwa kuliko zote, wenye kudhulumu haki ya Allah, yani ibada, wakaziondosha kwa Allah, wakapeleka kwa mwingine asiyekuwa Allah. Na hiyo ndiyo dhulma kubwa kuliko dhulma zote. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala hikayatan an Luqman, ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim. Ewe mwanangu, usimshirikishe Allah, hakika shirki ndiyo dhulma kubwa kuliko zote. Shirki ndiyo dhulma kubwa kuliko zote. Dhulma ni nini? Dhulma ni kuchukua kitu ukakieka pahala ambapo hapastahiki. Kumfanyia mtu kitu ambacho hakustahiki kufanyiwa, umemdhulumu. Wamo wanaume tayari wamo ndani ya ndoa, lakini bashasha yake kwa mke wake ni ndogo kuliko bashasha yake kwa hawara wake. Unamdhulumu mkeo wewe. Matumizi anayotumia ndani ya nyumba yake ni madogo, tena ni matumizi ya masimango. Akiombwa kitu na mke wake, lakini akiombwa na hawara wake, haraka haraka kukitekeleza. Unamdhulumu mkeo wewe. Watu wasifahamu dhulma katika upande mmoja, kwenye kupigana, kwenye kupokonya na mali, hata huku nako vile vile ni kudhulumu. Kwa hivyo haya tunayozungumza yanaingia katika upana wake wote. Inni haramtu dhulma ala nafsi. Allah anasema mimi nimeiharamisha dhulma juu ya nafsi yangu. Waja'altuhu bainakum muharrama, na nimeifanya baina yenu iwe ni haramu. Ya ibadi fala tadhalamu, enyi waja wangu msidhulumiane. Ndugu zangu wa Kiislamu, nataka tufahamiane ya kwamba wenye kudhulumu Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi. Allah subhanahu wa ta'ala anawachukia. Hata kama katika nafsi, hata kama katika macho ya wanadamu watapendeza, na iwe ifikie wakati akisemwa mwenye kudhulumu, watu wanaumia nafsi zao kwa sababu anasemwa, kwa sababu wanampenda. Ifikie wakati wa hivyo, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli na haki itabaki kuwa haki. Watu wenye kudhulumu Allah hawapendi, Allah anawachukia, na siku watakapokutana na Mola wao ndio watajua kwamba Allah alikuwa anawachukia. Na sisi tukifahamu fulani ni dhalim, tena dhulma yake anafanya waziwazi, hatustahiki kumpenda. Ambaye anachukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi ni wajibu kwetu kumchukia. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitakatifu, wallahu la yuhibbu dhalimin. Fahamuni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi madhalimu. Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi madhalimu katika aina zote, katika aina zote. Ingawa huja kufikia level kubwa ya dhulma ikachukiza, ikaumiza watu, pale dhulma itakapokuwa inataadda kwa wengi. Maana kuna mtu anadhulumu kumdhulumu mmoja, lakini kuna mwingine anadhulumu wengi. Ile dhulma yake inakuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu haimdhuru mtu mmoja, inawadhuru wengi. Wallahu la yuhibbu dhalimin, Allah hawapendi wenye kudhulumu. Taka ni hivyo, hutaki ni hivyo.